semana next time ki wewe wango noria kuja wewe wa orange ni wewe naita si unajikuna kuna ujui hiyo ni ngonoria kuja ingia huku inua sauti sikusiki tunaweza tu discuss enda room 5 nakuja na wewe mama oh huyu ni yule mama nilikuwa nampenda wewe kwani bwana hapo anaendanga na matrack kwa nini ni vile wewe unakaa umetulia si ukai mtu ukimu enda uko ile sign utaona mali visiti uko wakupenda hawa ni mama wako na mbona wewe umetokea clean wewe uko clean kama pamba hata nilikuwa naona hiyo light skin yako kama ni kuparara mbata una kitu enda nyumbani toka hapa eh mandam ukai wewe ni ule nilikuwa naona ni slay queen. Imagine nilikuwa nimeamini venye ma slay queen mnakuanga. Utakuwa na ugonjwa lakini hauna. Thank God. Hauna. Sasa uende ujichunge hata kama uko na mawigi. Wewe kwanza songa uko ende ukae kwa ile kitu uko na kolera. Usiambukize watu wengine kolera. Enda choo kwanza ukaate na uko. Kasichana. Seriously. Sasa unatoa aje ribesi uko. Kwani uko na chiwawa? Niko nayo. Utafute bwana. Enda utafute bwana kuja.